Shusha Nyavu live from the ground. Tuko hapa ndani ya Garden City Mall. Watu wanajiandaa hapa preparation ya kushusha nyavu. So as you can see, the stage setup is complete. Na yes. Kidogo. Tuongee kidogo. Yaani aje? So na chiki mnapanga show hapa hivi. Watu wanashusha nyavu. So mpango ni gani hapa? Mnafanya nini? Nini imefika? Nini imeanza? Sasa ndio tunaanza set up. Tunaendelea kesho. Sasa mnaambia aje wase wenye wako home wafanye aje? Wakuje tushushe nyavu. Mko ready mbaya? Show itakuwa moto. Lazima tuvuke moto. So ticket ni how much hapa? Ticket wanaweza angalia like ina depends. Unajua kuna VIP, kuna regular na kuna hiyo ingine inaitwa kadhalika. Ukiangalia kwa mtandao unapata ujesi ya kuna sawa sawa mazi. Hai. Leo kama niaje wazito mazi. Kanabamba, kanabamba. Setup inafanywa hapa wase. 31st kanashuka hapa vibaya, watu wanashusha nyavu mazi. Yani watu wako ready hapa. Unaona setup vijinafanywa hapa yani. Mzuka hapa hivi yani. Hii itakuwa mzuka. So don't miss it. So there's the stage. Stage kwa hapo wase. Setup is being done here. Kushusha nyavu live from the ground. Tuko hapa ndani ya Garden City Mall. Watu wanajiandaa hapa preparation ya kushusha nyavu. So as you can see, the stage setup is complete. Na yes, we'll come back for the sound setup.